kwa nguvu. To overcome every sin. Kushinda kila aina ya dhambi. We're not perfect. Sisi sio watu wakamilifu. But any time any sin come to our mind, lakini wakati dhambi zinazokuja katika mawazo yetu, we can handle it right away. Tunaweza ishughulikia wakati huo. That's already very good. Yani hiyo ni nzuri zaidi. And when we have any sin, we ask God for forgiveness. Na kama tumetenda dhambi zote tukamwambia Mungu atuombe atusamehe. And he's happy to forgive us. Na yeye anafurahi kutusamehe.